Tata kati mokila, ata pikoli maseke. Toko yeba ye na bizaleli. Zabolo ho. Kasi bolingwe zambeli a double tranchant. Ezana de saison bolingwe ye ye. Natangwa mvula, ebengami parapluie. Natangwa moi, ebengami parasoleye. Ezama baluka tango ya bolingo ye ye. Tanto ba plaisir, tanto ba souffrance. Ezaneti lindanda, il faut savoir accorder. Sokeza désaccordé, okozwa mauvais son. Eza compliqué, bolingo ye ye. Za compliqué, l'amour ango. Yeah. Ebu wapenda tazamaji, mimi tena mtu wenu hapa Prince Boxon, yani leo nakuja na vitu vipya, yani nakuja na tafsiri za nyimbo za rumba ya Kongo kwa Kiswahili. Yani najua duniani kuna watu wengi wanakuwa wanapenda rumba za Kikongo ila hawakuwa wanajua tafsiri. Sasa leo naamua kuwaletea, nitakuwa nawafanyia tafsiri za rumba za Kongo kwa Kiswahili. Na kwa siku ya leo nimewachagulia Fally Ipupa na nyimbo Kadena. Basi tusikilize kidogo alafu tuende na mafasirio. Fally Ipupa Kadena. Yacho. Kasi bolingwe zambeli ya double tranchant. Ebengami parapluie, ebengami parasoleil. Ezaneti lindanda, il faut savoir accorder. Sokeza désaccordé, okozwa mauvais son. Eza compliqué, bolingo ye ye. Eza compliqué, l'amour ango. Yeah. Upendo watazamaji, hapo nasikia Fally Ipupa na wambia, hata ukikata mkia, hata ukichomoa pembe zako, lazima tutakujua tu, tutakutambua kwa vitendo vyako setani. Yani anasema, hata ukati mokila, hata upikoli maseke, toko yeba yo na bizaleli, za bolororo. Yani, ato kikata mkia, ato kichomoa pembe zako, tutakujua tu kwa tabia zako, zabolo. Zabolo yani shetani, anamwambia tutamtambua tu. Afu anaendelea kiimba. Kasi bolingwe zambeli ya double tranchant, ezana de saison bolingwe yeye. Yani anawambia mapenzi ni kama kisu ambayo ina makali upande wote, inaweza kakatia upande huu, inaweza kukatia kwa upande huyo. Afu tena anaendelea anawambia. Ezana de saison bolingo yeye. Anawambia mapenzi ina season mbili, yani ina wakati wa mvua na ina wakati wa jua. Yani ni kusema wakati wa raha na wakati wa mateso. Na hapo wakati wa, anakuambia wakati wa mvua, mapenzi nakuwa inaitwa umbrella, yani mwamvuli. Ndio anasema natangwa mvula ebengami parapluie. Afu kwambia, heza mabaluka tango ya bolingo yeye. Yani mapenzi ni mabadiriko, ni mabadiriko. Kuna wakati wa raha na kuna wakati wa shida. Tunaendelea hapa na Fally Ipupa di Kapla Merveille. Yani anakuambia mapenzi ni kama gita, lazima ujue kuitune. Kama ujue kutune gita yako, lazima utapata sound mbaya. Anaendelea tena Fally Ipupa di Kapla Merveille. Eza compliqué, bolingo yeye. Eza compliqué, l'amour ango. Le pacificateur jusqu'au bout vital kamere. Kawaida ya mziki wa Kongo, unajua kuna kitu inaitwa mabanga. Yani le pacificateur jusqu'au bout vital kamere, unajua hiyo ni grief. Na hiyo iko katika business za mziki wa Kongo. Yani hiyo ni jina ya mtu. Unajua kila msanii wa Kongo anakuwa na wale watu wake ambao anajua nikisema huyu jamaa lazima nitapata mkwanja. Na tunaendelea tena na Fally Ipupa Kadena. Kama vesi ya kwanza tu, hata ukikata mkia, hata ukichomoa mapembe, tutakujua tu kwa tabia zako. Shetani wa maisha yangu.
Mapenzi ni kama kisu. Inaweza kukata ngambo yote. Wakati wa mvula ni mwamvuli. Ni mabadiliko. Yaani nyakati ya mapenzi ni mabadiliko. Ni kama gita, kama vile niwaambia uko mbele. Kama unajua kutuni gita yako lazima itapiga vibaya. Dicap la merveille fali ipupa. Unasikia kama vile niliwaambia uko mbele. Nyimbo za Kongo yani kila mtu, kila msanii anakuwa na watu wake ambao lazima waimbe. Hiyo ni kawaida, yani hiyo nayo ni pesa, ni pesa kwenye muziki wa Kongo. Tunaendelea, hiyo ni culture ya kwetu. Jean-Marie revient une fois encore na ma kolonanga. Reviens une fois encore na bando tonanga. Yani anamwambia, yani hapo Fali Ipupa anamwambia Jean-Marie, rudi tena kwa maisha yangu, rudi kila asubuhi nataka niwe na kuona. Boni okomyo sanze la boli. Kwa nini unaanza kutapika mapenzi yangu mapema? Hiyo mapenzi ambayo ulihudumia, umehudumia miezi sita, inakuwa kama umehudumia miaka 25. Leo nataka wakupigie mikono tu. Kwani unajifanya champion? Champion wa kuharibisha maisha ya watu. Yaani watu ambao wanasema anaharibisha maisha yao ni wale watu ambao Jean-Marie anakuwa anapenda, anapenda afu anawaacha na kwenda kutafuta wengine wanawake. Fali Ipupa de cap la merveille, el professeur. Afu hapa anasema asante sana Mungu kwa kuniumba mtu, lakini nakuomba kama itawezekana unipe hata na ulimi wa mbwa. Niende nikalambe hiyo vitapikio vya Jean-Marie. Hiyo vitapikio, najua vitapikio huko mbele, anamwambia ndio mapenzi ambayo Jean-Marie alikuwa alimpa. Tunaendelea na Fali Ipupa de cap la merveille el professeur. De cap la merveille. Yeah. Lukula saba vele bolingo nanga ye. Yani anawaambia mapenzi yake ilikuwa ingali mpya sana, ilikuwa yani ingali brand new. Lakini Jean-Marie anaamua, anaamua tu aitapikie hivyo. Anaamua aitepe kabisa. Mimi ni kweli nahuzunika, nahuzunika sana. Kama kawaida hizo ni jina za watu nasikia hapo, nikiwakutaia hapo ni liste kubwa sana. Huko ambako nilikomalia kwenye mtaa yangu huko. Huko kabisa kwenye mtaa wetu huko. Wanaume wengi sana walikuwa wananitamani kunioa. Wengi sana. Lakini mimi sikujali. Nilimpenda tu Jean-Marie nikamfuata. Leo tizama ananitupilia. Yaani leo ananitupilia Jean-Marie. Kwa nini? Yaani Mungu wangu kuwa na mimi, yani nisaidie, nisaidie Mungu. Nisaidie Mungu. Yaani Fali Ipupa anakuambia anakimbilia hata kwenye maombi, lakini akifika huko hata watumishi wa Mungu nao wanaanza kumtamani, nao wanaanza kumtongoza yani. Nabaki peke yangu kwenye chumba. Sina hata mtu mmoja wa kunisaidia. Jean-Marie unakamata mwingine mwanamke na mwingiza kwenye chumba ya mtoto. Napima kujikaza lakini nashindwa, nashindwa kuvumilia.
basi kama tutakorogane tukorogane mimi na wewe lakini kwa kitanda ya mtoto hapana. Unajua kitu tulipata huyo mtoto na shida. Tulipita kwa waganga, tulienda fasi yote ili tupate mtoto huyu. Leo nataka kumuua kweli Jamari. Samani sana. Hapo Fali Ipupa anaamua kweli kama ni kumwacha mwache tu. Anamwambia wewe uko kama liani ambayo inaanguka kumti. Na majani hiyo hata mti hiyo umetoa matunda mazuri lakini kama mizizi ya mti hiyo inataka kubomolea nyumba lazima utaukata tu. Lazima Fali anaamua kuachana naye. Nampenda sana Lukulasi. Ngana lingie. Yani unajua kama nimewambia Bolingo ndio mapenzi. Bolingo ndio mapenzi kwa Lingala. Alafu anamwambia ngana lingie. Yani nakupenda. Na lingio nakupenda. Ngana lingie. Mimi nampenda. Uwe ndio baba mtoto wangu. Usinitese. Unafunga kufuli na unaenda na funguo. Ah, unafunga kufulu naenda na funguo Jamari. Funguo naenda napotea. Na waferie wamesha kufa. Ah, mapenzi na nionea kabisa. Mapenzi na niona kama kiwelewele. Zote hapo ni jina zani za watu. Unajua kawaida ya Kongo hapo hizo ni jina. Na hizo jina ni hela. Ndio maana msanii wa Kongo akiimba hawezi kuacha hizo jina. Nirudishie mpenzi wangu. Lakini mambo ya Kongo yani nikikufasiria hapa yanaweza kushangaa lakini ndio hivyo tu.